akawaangalia akizani kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ninakupa. Amen. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama utembee. Amen, amen. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Anamutazama, nasema, ututazame. Yeye na yeye anafikisha. Amen. Amen. Kwa kile unakuwa mtu unakosa kwa kuombea, mtumishi anakuangalia wewe unaangalia chini. No, mtazame, c'est-à-dire kupuye de communication. Communication ya mtumishi na wewe. Ndio sema kile kiko ndani ya mtumishi kinafanya nini? Kinakuingia ndani mwako. Amen, amen. Amen. Haleluya. Amen. Anambana fixa na macho yake. Amen. Amen. Regarde, il a fait ça. Amen. Amen. C'est-à-dire pourquoi il y a communication. Communication, il y a quoi dans la commission, il y a quoi dans la pénétrer dans les mois. Amen, amen. Amen. Acclamons pour le Seigneur. Na vile na yeye wa benyeo, asipangalie kushoto au kuume, asipiname kiswa chini, alitazama ya kusema hapa leo, niko napata kiaka baina. Niko napata kile kipata kishu yote. Kuma kipata. Na vile alikuwa naangalia manona nia yake, desiri yake, itaji yake alikuwa nayo, manasema, okay, huyu mtu anakuwa nayo kwa mnyo. Manasema, kile hatuna na fedha kukupatia. Hatuna na kitu kyokyote tunakutafuta kukupatia. Na kile tutakupatia ni kufanya nini? Upone. Haleluya. Amen. Amen, amen. Amen. Anasema kile tunakutafuta ni kukuonesha. Na bali muonesha kwa jina la Yesu, sasa tutakosha kuona deja disposition ya roho yake ya kusema huyu mtu tusikontinue kumpatia. Me, ya lazima tufanye nini? Tumuponeshe. Lazima afanye nini? Asimame imara. Na wakati anasimama imara, ataanza kufanya kumokupasyon yake, ataanza kujidebuye, de manière que afanye nini? Aume namu ya kuishi. Amen. Amen. Tumle kubale kwa nifona, wana sema, le rikani vikse si tunezu kusema mwilu ube nini. Pie, lui di, je n'ai ni argent ni or, mais ce que j'ai. Amen. Amen. Nini le Coran. Couvrez à moi. Amen. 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 Nini le Coran. Ce que j'ai, je te le donne. N'a pas l'air de ma ville, n'a les regards quand je me fixais. Anayatu wa sema huu mtu kwa imani chache kunayo itatendeka. Amen. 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 Kwa imani chache kunayo hivi tunamonesha masauti anayaminia na kina tafta itatendeka. Au nom de Jésus Christ de Nazareth, lève-toi et marche. Amen. Amen. Adikukawie, adikufanye muda wa masifu, masa, sete, à l'instant même. À l'instant même. Il se fait. À l'instant même. Amen, amen. Amen. Donc à l'instant, sur le champ, pas campagne. Amen, amen. Amen. Alléluia. Amen, amen. Amen. À l'instant même, ne pas campagne, pas. Il est un peu de flamme. Comment? Pas capable. Pas capable. Il n'a pas capable. Il n'a pas capable. Akamushika mukono wa kuume, akamunyanyua mara moja miguu yake na vifundo vya miguu yake vilipata nguvu. Et apprenant à la main droite, je lui fis lever au même instant ses pieds et ses épaules devaient fermer. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. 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 Amen.